Karibu tena mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Maarifa hususan kupitia YouTube channel. Ni kuombe tena usisahau kusubscribe ili kuweza kupata mfululizo au muendelezo wa somo hili la historia ya taifa la Israel. Kwa mara nyingine tena, mimi ni askofu na mwalimu Aurelian Ngonyani, Aurelian Makaris Ngonyani wa kanisa la The Truth Ministry International. Mimi ndio mwanzilishi wa hilo kanisa, mwasisi na ni askofu wa makanisa hayo kokote kule ulimwenguni. Ni mwalimu wa vyuo mbalimbali vya Biblia, kikiwemo chuo ambacho nimekiasisi ambacho mimi ndio mkuu wa hicho chuo, kinaitwa Truth Bible College. Lakini pia nafundisha kwenye chuo ambacho nilisoma kwa level ya shahada ya kwanza, kinaitwa Africa Theological Seminary au ICM Seminary. Vyote viko hapa hapa Dar es Salaam. Nisiache kuwashukuru kabla sijaingia kwenye somo. Kwanza kabisa, Perfect Life Studio, wale ambao wananiwezesha kufanya muonekano mzima na wa recording hii uweze kwenda sawa sawa pamoja na kunirusha hewani. Lakini pia sitasahau kuwashukuru Ezra Fashion. Ukiona nimependeza hivi hizi suti zangu, wananishonea wao Ezra Fashion wakiwa hapa hapa maeneo ya Tabata. Juma lilopita tulikuwa tumemalizia kwenye historia ya taifa la Israeli kwa kuangalia Waisraeli wametoka kwenye nchi yao ya Israel ambayo ilikuwa inaitwa nchi ya Kanani hapo zamani. Wanaondoka, wanachukuliwa na dola ya Babeli au watawala wa Babeli, kipindi hicho akiwa anatawala mfalme Nebukadreza mara baada ya kufa baba yake mfalme Nabopolassar ambaye ndio mwanzilishi wa dola ya Babeli. Babeli, Israeli wanaondoka, wanakwenda utumwani Babeli, ambako ni kwenye nchi ya Iraki ya leo. Tulimalizia hapo kuona kwamba sasa toka ule mwaka wa 586 kabla ya Kristo, miaka 586 kabla ya Kristo, kwamba Nebukadreza amevamia tena Yerusalemu kwa mara nyingine, akamkamata mfalme Sedekia ambaye alikuwa amemweka kuwa mfalme baada ya kaka yake mfalme Yehoyakimu kumchukua na kumpeleka utumwani huko Babeli na kwenda kumweka gerezani. Kwa akamkamata Sedekia ambaye alikuwa ameasi dola hii ya Babeli, akamtoboa macho. Kabla ya kumtoboa macho aliua watoto wake wote, na baada ya kuona kwamba ameua watoto wake wote na macho amemtoboa, akabomoa ukuta wa Yerusalemu, akabomoa hekalu, akabeba na vyombo vitakatifu, vyombo vya hekaluni, akaondoka navyo, akaenda navyo Babeli. Baada ya kuchukua kila kitu kilichokuweko, Biblia inasema aliacha watu masikini na wagonjwa na wasiojiweza waweze kuendelea kubaki pale Yerusalemu kwa ajili ya kutunza mizabibu, watu ambao walijua hawataweza kuondoka kuelekea kwenye nchi ya Babeli. Lakini kumbuke kwamba kipindi hiki, wakati anakuja kuteka kila kitu na kuondoka navyo, kuna vijana wengine au Waisraeli wengine walikuwa wametangulia Babeli miaka mingi kidogo iliyopita, akiwemo Daniel, akiwemo Shadrach, akiwemo Meshach, akiwemo Abednego. Wao walitangulia kule toka mwaka 606 kabla ya Kristo. Kwa hiyo baadaye kilichotokea ni kwamba alirudi mara ya pili akachukua watu wengine, na hii ilikuwa ni mara ya tatu akaja kumalizia kuwachukua watu wa mwisho, na wakawa wanakwenda kule Babeli ambako watakaa kwa muda wa miaka 70 sawasawa na neno la Mungu lililonenwa na nabii Yeremia kwamba watakuwa utumwani kwa muda wa miaka 70. Tunaanza kuona Wayahudi sasa wameondoka kwenye nchi yao, wameingia kwenye nchi ya utumwa ambayo ni nchi ya Iraki ya leo, wako kule kama watumwa. Nataka tuanze kuangalia maisha ya Wayahudi wakiwa utumwani Babeli, nini ambacho kiliendelea. Ikumbuke kwamba akina Danieli pamoja na mfalme Yehoyakimu walishatangulia miaka mingi. Mfalme Yehoyakimu, Biblia inasema kwamba amewekwa kizuizini na mfalme Nebukadreza. Lakini vijana hao wanne, Shadraka, Meshaki pamoja na Abednego, akiwemo na Danieli mwenyewe, wao walikwenda kwenye chuo cha mfalme, wakaenda kusoma. Baada ya kusoma wakafuzu vizuri, wakaonekana kuwa na akili mara 10 kuliko wa Babeli. Kwa mfalme akaamua hata walipomaliza awape vyeo japo kuwa walikuwa kwenye nchi ya ugeni. Na ikumbukwe kwamba ukisoma sasa kitabu cha Daniel, nabii Daniel,
sura ya kwanza, kitabu hiki wote wachukulii kama ni kitabu cha kidini au ni kitabu cha kinabii. Wako wengine wanachukulia kama ni kitabu cha kisiasa zaidi, kwa maana kinaelezea matukio ambayo yalikuwa yanaendelea Ikulu na yanaendelea kwenye taifa zima la wana wa Israeli. Lakini unabii unaingilia wapi? Unaingia kwamba inaonekana kwamba ukiachana na sura ya kwanza ya kitabu cha Danieli ambayo inaelezea maisha ya Danieli na wenzake walioishi wakiwa utumwani Babeli, kwa mara ya kwanza walipoingia, wakati Nebukadreza anawachagua, anawapeleka, alimtumia Arioko, Arioko liwali wake, anawapeleka chuoni, wanatoka chuoni, wanasoma, wanabadilishwa majina, wanabadilishiwa chakula, wao wanakataa kula vyakula ambavyo vilitolewa sadaka kwa miungu mingine, wanakubali kula chakula mtama pamoja na maji, na wakaonekana wamenawiri, wamekuwa mahensa, wameonekana wazuri zaidi kuliko watu wengine. Kuanzia hapo wakaendelea na masomo kama kawaida na hatimaye wakahitimu vizuri. Mara baada ya kuhitimu vizuri masomo yao, nini kilitokea? Ukimaliza sura ya kwanza ya kitabu cha Danieli, unapokuja kwenye sura ya pili sasa ya kitabu cha Danieli, unakuja kuona kitu kingine. Inaanza kwa ndoto ya Nebukadreza. Biblia inasema katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto. Mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza ulikuwa ni mwaka gani? Ngoja nikurudishe nyuma kidogo ili nikupatie matukio ya kihistoria pia. Nebukadreza alianza kutawala mwaka 605 kabla ya Kristo. Ndio mwaka ambao baba yake mfalme Nabopolassar alikuwa amekufa. Kwa mwaka wa pili wa kutawala kwake ulikuwa ni mwaka 604. Kumbuka miaka zamani ilikuwa inatoka juu inashuka chini. Mwaka 604 Nebukadreza aliota ndoto. Baada ya kuota ndoto, Biblia inasema alipoamka ile ndoto ikamtisha. Alipoamka usingizini ilimfadhaisha na hakujua tafsiri yake ni nini. Lakini sio tu kutojua tafsiri yake, bado Biblia inasema alisahau na ndoto yenyewe, kwamba ndoto ilikuwa inasema nini. Alipoamka kukoe ni mfalme, ikabidi aite wachawi, aite wanajimu, aite wenye hekima wa Babeli ili waweze kutoa tafsiri, wamueleze ndoto aliota ni ipi, na ili aweze kutoa tafsiri ya hiyo ndoto kwamba ni ipi. Wote wakashindwa. Waliposhindwa, tena kuna mmoja akaropoka akamwambia mfalme, unauishi milele, ndoto hii uliyoota ingekuwa umetueleza sisi tukupe tafsiri, hiyo inawezekana. Lakini kukuambia umeota nini na kukupa tafsiri yake, roho hizi zilizoko duniani haziwezi. Labda wako roho wasiokuwa na kikao duniani na wasiokuwa na mwili, hao wanaweza. Mara baada ya kusema kwamba roho wasio na kikao duniani wanaweza kufanya, mfalme akasema okay, kwa sasa mmeamua kushauriana, msinieleze tafsiri. Akaamua kuwaua au kuangamiza wale wachawi, wanajimu, washiiri, wenye hekima wote wa Babeli. Habari ikafika chuoni ambako kwa kipindi hicho Danieli alikuwa hajamaliza bado masomo yake, akiwa na Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakaenda wakapewa taarifa. Danieli akamwambia Arioko, amwambie mfalme, Arioko alikuwa ni msaidizi wa mfalme Nebukadreza, amwambie mfalme asiwaangamize hao wenye hekima wala wachawi wala wanajimu. Mungu atampatia tafsiri yake, ila apewe muda. Danieli akatoka akawaendea wenzake, kwa maana ya Shadraka, Meshaki pamoja na Abednego, na alipoenda kule akaenda akawashirikisha, wakamuomba Mungu. Baada ya kumuomba Mungu, Mungu akampa tafsiri yake Danieli, na Danieli akaomba nafasi kwa Arioko tena, akarudi Ikulu, akasimama mbele ya mfalme Nebukadreza. Nazungumza habari ya kitabu cha Daniel sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, inaelezea habari ya ndoto ya Nebukadreza. Kwa sura ya kwanza inaelezea habari ya maisha ya kina Danieli ya mwanzo ya awali walioishi kule Babeli. Sura ya pili inazungumzia habari ya ndoto ya Nebukadreza. Hapa kuna tukio kubwa kidogo. Ndoto ina maana pana, sio kwa wakati huo tu, ni ndoto ya kinabii ambayo inaelezea mambo ambayo yanakuja hata miaka ya mbele. Ndio maana nataka nielezee kwa marefu na mapana. Sitakwenda hatua kwa hatua kwa maana ya kitabu chote cha Danieli. Lengo ni kufundisha historia ya taifa la Israeli, lakini hapa nitachukua baadhi ya vitu muhimu ambavyo vitakuwa na msaada kwako mtazamaji wangu. Akamwambia mfalme, ndoto uliyoota ni hii. Kwenye kichwa chako uliona sanamu. Ile sanamu ilikuwa ni kubwa sana, na sanamu hii ilikuwa ni sanamu ambayo imeunganishwa kwa metals, imeunganishwa kwa madini, madini mbalimbali. Na ilikuwa ni hivi. Kichwa cha sanamu kilikuwa ni kichwa cha dhahabu, wakati kifua kilikuwa ni kifua cha fedha, kiuno na tumbo vilikuwa ni vya shaba, miguu ilikuwa ni chuma, na nyayo chini ilikuwa ni chuma iliyochanganyika na udongo. Nebukadreza akasema yuko sawa sawa, hiyo ndio ndoto ambayo nilikuwa nimeota. Akasema lakini kama haitoshi, baadaye ikaonekana jiwe linatoka mlimani,
jiwe ambalo alikuchongwa kwa mkono wa damu. Hilo jiwe likaja likaipiga ile sanamu. Baada ya kupiga sanamu, sanamu ikapepeluka ikawa vipande vipande na ikafanywa kuwa makapi, na ile jiwe likatulia juu. Baada ya kutulia likaanza kukua likaijaza dunia. Na Nebukadneza akasema ni sahihi, hiyo ndoto ndivyo jinsi ilivyo. Sasa akamwambia tafsiri yake ni hii. Nataka nikupe tafsiri ya hii ndoto ambayo aliota Nebukadneza, na baada ya kupa tafsiri nitakueleza kwa kifupi ilikuwa inamaanisha nini, kwa sababu ndoto yenyewe kama nilivyokuambia, it is a prophetic dream, ni ndoto ambayo ilikuwa inaeleza utawala wa dunia au utawala wa mataifa ambao utaendelea kutawala hapa duniani. Tafsiri ya ndoto ambayo Danieli alimueleza mfalme Nebukadneza ni kama ifuatavyo. Akamwambia kile kichwa cha dhahabu ambacho ulikuwa umekiona, kile kichwa cha dhahabu ni wewe mfalme Nebukadneza na utawala wako wa Babeli. Inamaanisha kwamba saizi Mungu amekukabidhi dunia uitawale wewe pamoja na dola yako ya Babeli. Lakini hautatawala milele. Mara baada ya wewe utatoka, utakuja utawala mwingine ambao utakuwa ni utawala wa fedha. Huu utawala wa fedha nao utatawala kwa kipindi fulani, ambao nao hautatawala milele. Utatoka utakuja utawala mwingine ambao ni utawala wa shaba, na wenyewe pia utatawala, hautatawala milele, utaanguka. Itakuja dola nyingine ambayo ni dola ya chuma. Hii dola itakuwa na nguvu, itakuwa imara, lakini nayo haitatawala milele. Itakuja dola ya mwisho ambayo ni chuma iliyochanganyika na udongo. Na ukisoma kwa chini anaanza kutoa tafsiri yake pia ya hii ndoto, kwa sababu kumbuka kama nilivyokuambia, ndoto ya Nebukadneza ya Danieli sura ya pili inazungumzia habari ya utawala wa mataifa. Utawala wa mataifa manake nini? Manake ni dola ambazo zitatawala dunia. Kwa hiyo dola ya kwanza, kichwa, ni kichwa cha dhahabu ambacho ni utawala wa dola ya Babeli. Kifua ni cha fedha ambayo ni dola iliyokuja kuwapindua wa Babeli, kama tutakavyoona hapo mbele, ni dola ya Wamedi na Waajemi, au inaitwa maarufu kama Medo Persia Empire. Medo Persia Empire ni muunganiko wa dola ambayo iliungana baadaye kati ya Wairan pamoja na Wakuwait, waliungana ili kumuondoa Muiraki madarakani, hiyo Babylonian Empire. Then baada ya dola hii ambayo ni kifua cha fedha, inakuja dola nyingine ambayo ni shaba. Shaba ni utawala wa Yunani ambao ulikuja kuwaondoa Waamedi na Waajemi. Wakaja wakaondoa. Baada ya kuwaondoa chini ya utawala wa Alexander Mkuu, ukaja utawala mwingine ambao ni utawala wa chuma. Chuma ni Roman Empire, kwa maana utawala wa Rumi ambao umetawala miaka mingi sana. Tena inaonekana kwamba dola ya Rumi ambayo ni ya chuma ina miguu miwili na pande mbili, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Hali kadhalika dola ya Rumi iligawanyika katikati hivyo hivyo. Kulikuwa na Rumi ya mashariki na Rumi ya magharibi. Okay, Rumi ya mashariki ilikuwa chini dola utawala wake ulikuwa uko Constantinople, maeneo ya Uturuki ya leo ambako leo inaitwa Istanbul, na Rumi ya magharibi ilikuwa iko maeneo ya Italy, kwa maana ya Roma ambayo iko sasa makao yake makuu. Moja ikaje ikavamiwa na Vandal, ikaje ikaondoka kwenye karne kama ya 5 kwenda ya 6, ilianguka baada ya Kristo, wakati Rumi ya magharibi yenyewe iliendelea miaka 1000 baadaye. Rumi nayo baadaye ikaje ikaanguka, japo yenyewe haikupinduliwa, ilikuja iligawanyika yenyewe yenyewe. Iligawanyikaje? Ilikuja iligawanyika baada ya amani ya muda mrefu ambayo ilipewa jina la Pax Romana. Pax Romana manake ni amani ya Kirumi, amani iliyodumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii Rumi ikaja ikagawanyika gawanyika, inamaanisha kila maeneo watu wakajitangazia uhuru wenyewe, baada ya kuonekana kwamba hakuna vita na watu wakaacha kwenda jeshini, na watu walio kwenda jeshini walikuwa sio wa Roman wa Rumi, walikuwa ni watu wa mataifa mengine mengine, kwa wakajitangazia uhuru kwenye maeneo yao. Tunakuja kumalizia kuona ile nyayo ambayo ni chuma iliyochanganyika pamoja na udongo. This is revived Roman, kwamba dola ya Rumi itafuka tena kwa namna moja au nyingine, ila itaungana na mataifa mengine ya Ulaya au yale yenye nguvu duniani kwa namna moja au nyingine katika kuitawala dunia. Na hii tunategemea itakwenda kutokea huko mbele, saizi bado haijatokea. Lakini mwisho aliona jiwe ambalo alikufanywa kwa mikono ya wanadamu lililotoka mlimani likaja kuipiga ile sanamu, na hilo jiwe likasimama duniani, na baada ya kusimama likaijaza dunia. Hilo jiwe ambalo alikufanywa kwa mikono ya wanadamu, obvious ni utawala wa Yesu Kristo utakaokuja kutawala duniani kwa muda wa miaka 1000. Nataka watu waelewe kwamba kuna kitu kinaitwa millennium. What is millennium? Ni utawala wa Kristo wa miaka 1000 utakaokuja kutawala duniani, kipindi ambacho shetani atakuwa amekamatwa, amewekwa kuzimu, amefungwa kuzimu kwa muda wa miaka
miaka 1000, lakini pia mpinga Kristo na nabii wa uongo watakao kuona tawala kwenye nyakati za mwisho watakamatwa, watatupwa kuzimu, watatupwa kwenye ziwa la moto wangali hai, then Kristo atatawala. Hakuna laana, hakuna kifo, hakuna magonjwa. Ndiyo maana ya jiwe lisilochongwa kwa mkono wa wanadamu kuja kuijaza dunia. Inamaanisha tutakuwa na miaka 1000 ya amani ya utawala wa Kristo Yesu. Good news, habari njema ni kwamba kanisa linaambiwa kwamba litatawala pamoja naye. Ni kwa njema kuelezea habari ya structure ya utawala wa mataifa ambao Mungu alikuwa amemueleza Nebukadnezar kupitia ndoto, ijapokuwa hakumueleza tawala za nyuma zilizowahi kutawala dunia, ikiwemo Egypt kwa maana ya Misri iliwahi kutawala dunia, ikiwemo Assyrian Empire dola ya Washuru iliwahi kutawala dunia, then ikaja Babylonian Empire. Mtawala mkuu wa kwanza wa Babylonian Empire alikuwa anaitwa Nabopolassar, kwa maana ya baba ya Nebukadnezar, ambaye Nebukadnezar alikuwa ni mtoto wa kwanza, hata akampa jina la Nebukadnezar. It means God will protect the boundary. Aliamini kwamba Nebo akiwa general, Nebukadnezar akiwa general, atalinda mipaka. Nebo ni mungu mkuu au moja kati ya miungu wakuu wa taifa la Babeli. Nebukadnezar akalizika, na baada ya kulizika akaamuru Danieli apandishwe cheo. Kwa Danieli akaanza kuwa mkuu wa wanajimu, mkuu wa wachawi, mkuu wa washairi, mkuu wa wenye hekima. Inamaanisha kwamba kwenye top leaders wa Babeli, Danieli akawa ni mmoja wapo. Akaenda akamwomba Nebukadnezar na rafiki zake kina Shadrach, Meshach na Abednego, ambao wameshiriki katika swala zima la kuomba ili kupata tafsiri ya ile ndoto, ili nao waweze kupewa vyeo, wakapewa ukuu wa wilaya. Hili jambo liliwauzi sana watu wa Babeli, kwa sababu inaonekana wageni wamekuja kwenye nchi yao kama watumwa, alafu wanaanza kutake position. Good news ni kwamba mtu wa Mungu popote anapokwenda, kwa sababu kumbuka, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Mungu anaweza kumuinua mtu wake akiwa kwenye kona yoyote ile, bila kujali vigezo vya kibinadamu, bila kujali uraia wake, bila kujali elimu yake, bila kujali na kadhalika na kadhalika. Okay, nirudi kwenye pointi yangu. Tunapotoka hapo tunakuja kwenye sura ya tatu. Tukifika kwenye sura ya tatu, Nebukadnezar baada ya kuambiwa kwamba yeye ndio kichwa cha dhahabu, akatengeneza sanamu ya dhahabu. Baada ya kutengeneza sanamu ya dhahabu, akaamua kuisimamisha na kuamuru watu wa dunia nzima waiabudu hiyo sanamu ambayo ilikuwa ni ya kwake Nebukadnezar. Hapo akaanza kukutana na upinzani wa kwanza kutoka kwa vijana wa Kiebrania, ambao walimwambia wao hawawezi kuabudia binadamu, kumsujudu binadamu wala miungu yake. Wao wanamwabudu Mungu mmoja wa mbinguni ambaye anajulikana kwa jina la Jehova, Mungu wa kweli. Okay, kilichotokea nini? Nebukadnezar akamwambia, je, ni Mungu yupi anayeweza kuwaokoa nyinyi kutoka kwenye mkono wangu? Kutoka kwenye mkono wangu, maana kumbuka anatawala dunia nzima. Ikumbuke kwamba Nebukadnezar alikuwa ni tajiri sana, kwa sababu dunia nzima ilikuwa iko mikononi mwake. Dhahabu za dunia nzima zilikuwa ni mali yake. Hii sanamu aliyokuwa ametengeneza ambayo ilikuwa ni ya dhahabu, duniani leo kuna upungufu kidogo wa dhahabu. Unaweza usielewe sana hiki ninachokuambia. Inakadiriwa ilikuwa na uzito wa tani 2000. Ameitengeneza iko pale. Watu wote wakiangalia waweze kuisujudia, lakini Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa. Na baada ya kukataa, akaamuru tanuli la moto litandaliwe ili waweze kutupwa. Lakini ilivyoonekana wanazidi kubisha, akasema moto uongezwe mara 7 kuliko ule wa kawaida. Ilikuwa ni namna mojawapo walizokuwa wanatumia kunyonga watu. Akawatuma askari wachukue wale vijana, wakamate, watupe kwenye ile tanuli la moto. Cha kushangaza ni kwamba wale vijana, kwa maana ya askari, waliowatupa Shadraka, Meshaki na Abednego, moto ukaja ukawalamba, wakafa, wakaanguka chini wakafa. Lakini kule ndani Nebukadnezar akachungulia, akaona Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa wazima, wanatembea, wanawasiliana na mtu mmoja ambaye alikuwa kule ndani ya moto, ambaye alipochungulia sana akaona anafanana na mwana wa miungu. Akaanza kupiga kelele, akasema, je, atukutupa watu wanne, watu watatu? Lakini kule ndani wanaonekana watu wanne, na yule mmoja ni mfano wa mwana wa miungu, mfano wa mwana wa miungu. Akawaita, Shadraka, Meshaki na Abednego, tokeni huku nje. Matokeo yake ni kwamba wakatoka wakiwa hawana dhara lolote, lakini yule mtu wa nne akabaki kule. Huyu mtu wa nne, yeye yuko kwa ajili ya kusaidia watu wakati wa mateso. Wakitoka nje, yeye anaendelea na shughuli zake, hana shida yoyote. Point yangu nini?
Point yangu ni kwamba baada ya kutoka Nebukadreza kwa mara ya kwanza akaanza kukiri kwamba mtu yoyote kwanza hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, na mtu yoyote kwenye ufalme wake asiabudu Mungu mwingine awaye yote zaidi ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Na kwa maana moja au nyingine, kuanzia hapa Nebukadreza akakiri, akawa mmoja wa miongoni mwa wafuasi wa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, ambaye ni Mungu wa Israel, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Shadraka, Meshaki na Abednego wakapanda cheo tena, na inamaanisha maisha yakaendelea kama kawaida kwenye taifa la Babeli. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Kilichotokea ni kwamba mara baada ya matukio haya kuendelea, siku sio nyingi Nebukadreza mfalme wa Babeli akafa. Lakini Nebukadreza alikufa akiwa na mahusiano mazuri na Wayahudi pasipokuwa na tatizo lolote, isipokuwa alimwacha mfalme Yehoyakimu kizuizini. Inamaanisha miaka ile ambayo 37 ambayo Wayahudi Nebukadreza alikuwa ametawala huku Wayahudi wakiwa kizuizini, miaka hiyo yote mfalme Yehoyakimu alikuwa kizuizini. Mara baada ya kifo cha mfalme Nebukadreza akaanza kutawala mfalme mwingine ambaye ni mtoto Nebukadreza, alikuwa anaitwa Evil-Merodaki. Evil-Merodaki huyu hajatajwa sana kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Danieli. Kwenye kitabu cha Danieli umetajwa wafalme wawili, kwa maana ya Nebukadreza pamoja na Belshaza. Huyu ametajwa kwenye kitabu cha Yeremia kidogo, lakini pia na kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati. Yeye anakumbukwa kwa jambo moja tu. Kwanza alikuwa katili sana, ndio maana dunia ikalizika kumuita Evil-Merodaki. Lakini jambo jema pekee alilofanya, alipoingia kwa madarakani akaenda akamtoa mfalme Yehoyakim aliyekaa kizuizini au kifungoni kwa muda wa miaka 37, na akamleta ikulu akawa anakula naye chakula. Bahati mbaya ni kwamba hakuishi muda mrefu kwa sababu ya uovu wake. Akaja akauawa na shemeji yake kwa sababu ya maovu aliyokuwa anayafanya. Kwa hiyo nataka nitaje wafalme kadhaa ambao walitawala kwenye dola hii ya Babeli mara baada ya kifo cha Nebukadreza. Ukisoma kwenye kitabu changu hiki ambacho ninacho hapa, kimeandikwa tafsiri rahisi ya vitabu vya Daniel na Ufunuo wa Yohana, kwenye ukurasa wa 47 nimeorodhesha wafalme kwamba yuko mfalme wa kwanza wa dola ya Babeli Nabopolassar, wa pili Nebukadreza, wa tatu Evil-Merodaki. Evil-Merodaki nimesema alipinduliwa na shemeji yake anaitwa Nirigrisa. Nirigrisa naye hakuishi muda mrefu, naye akapinduliwa na Labash. Labash akamwachia, anaitwa Labash Maduku. Labash akamwachia Nabonidus. Nabonidus ndo alitawala kwa muda mrefu kidogo, lakini naye alikuwa ni mfanyabiashara zaidi, ikawa akiondoka anamwachia mtoto wake, akawa ni Korula, mfalme mwenza anaitwa Belshaza. Sasa hawa wafalme wa katikati niliokutajia wenyewe Biblia haijawataja, ila kwenye historia ya dola ya Babeli wafalme wake ukiwaangalia kabla haijapinduliwa utawaona wameelezwa pale. Nimekutajia haraka haraka kwamba kwa haraka haraka nimekuambia kwamba mfalme wa kwanza Nabopolassar, wa pili Nebukadreza, wa tatu Evil-Merodaki, wa nne Nirigrisa, wa tano Labash, wa sita Nabonidus, na wa saba ni Belshaza. Belshaza anapatikana kwenye kitabu hicho hicho cha Danieli sura ya 5. Huyu ndiye alikuwa mfalme wa mwisho wa dola ya Babeli. Mfalme wa mwisho wa dola ya Babeli. Kwa nini mfalme wa mwisho? Wakati wake wa utawala alikuwa ni mtu mpenda starehe, mpenda anasa. Alitoka, alikwenda store, akachukua vyombo vya hekaluni ambapo babu yake Nebukadreza aliviteka Yerusalemu, akaenda akavinywa pombe. Wakati ananywa pombe, Mungu akachukizwa na hilo kitendo, kitu ambacho babu yake hajawahi kufanya wala baba yake Nabonidus. Kwa akaona kiganja wakiwa kwenye sherehe, sasa kiganja kinaandika mene mene tekeli na perezi, tena kwenye ukuta kinaandikwa. Kwa akashtuka kuona kiganja kinaandika, ikabidi aite wachawi na wanajimu wanawashiri ajaribu kuangalia nini maana ya maneno haya. Wote wakashindwa kusoma. Baada ya kushindwa kusoma akataka waue, lakini malkia, kwa maana ya mama yake, mke wa Nabonidus Anthony Tocris, akamwambia Belshaza kwamba enzi ya baba yako na babu yako Nebukadreza kulikuwa na kijana mmoja Mwebrania mwenye uwezo wa kukua hizi elimu za mafumbo pamoja kutafsiri ndoto. Yeye muite aje atakupa tafsiri hii. Akaitwa Danieli. Danieli alipofika wakati wa kuwa anafanya kazi ikulu kama kipindi cha Nebukadreza, akaja akamtafsiria, akatoa tafsiri fupi ya hayo maneno. Danieli yeye akasema kwamba maneno yaliyoandikwa ni haya, maana kwa hawezi kusoma, ni mene mene tekel na perez. Haya ndiyo maneno alikuwa ameona. Lakini Danieli akatoa na tafsiri yake
Sasa hii tafsiri kwa sababu ya muda siwezi kutoa saizi, nitatoa wiki ijayo. Lakini kumbuka kwamba usahau kusubscribe na usahau pia kucomment kwenye channel hii, ili kwamba uweze kupata masomo mbalimbali ambayo yatakuwa yanakujia. Na sio tu kutoa tafsiri ya neno mene mene teken na peres ambayo Danieli alikuwa amempatia Belshaza. Kumbuka kwamba huu ndo ulikuwa usiku wa mwisho wa Nebukadreza wa Belshaza ambao aliuawa. Kwa nitakueleza tarehe, mwezi na mwaka ambao kiganja kilikuwa kimeandika tafsiri kimeandika maneno haya ya mene mene teken na peres. Kwa nitakueleza maana yake pamoja na tarehe, mwezi na mwaka na mahali ambapo tukio hili lilitokea. Otherwise, I love you. Tuonane wiki ijayo.